Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tuliyambale ngule tuliyambale ngule olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tulizimba mu Uganda mpya. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. In the new Uganda, people power, our power, people power, Kunga Kenya Kunga, Kunga, Kunga Uganda Kunga, Kunga. Thank you so much, our dear media, for honoring this invite. Before you is the People Power Movement, All National Unity Platform, Kenya Chapter, a subsidiary of the National Unity Platform, a political party in Uganda that is led by His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, who we recognize as our president because we duly elected him and the dictator back there rigged the votes. We are here to address some few points on the political landscape that is in Uganda, how it is, and to bring to the world and Kenya at large, you know, about what is really happening in Uganda. Yesterday we got disturbing news of the shooting of our president as he had gone for a private function to his lawyer's place. As he was leaving the place, at the press, the police confronted him together with his team, and as he was getting out of his vehicle to talk to the police that were becoming very unruly, he was shot at in the leg. And we saw from the police statement that was released, the police claimed that he slid as he was entering in his car. I think we have all seen the wound that he sustained, and we're asking the police to show us the videos from where they got that statement from, saying that he slid as he was entering in the car. Because this is the police that you have been dealing with, very rogue policemen dealing with lies all the time. But what we are saying is that now enough is enough. We have to bring them to, and justice has to follow the path in Uganda. So we condemn the act that was done on our president. They are now really showing us that they can really take his life. And we are telling Museveni, we have been peaceful for long. If he wants to go the violent way, we can also go that way, but it's not the line that we want for Uganda. We are peaceful, and we have always been peaceful as it has been from day one. And the other issue, Museveni was here last week. Among the things he said were a lot, but one thing that he noted was a mention on Honorable Babu Owino against his government. And this is because Museveni attacked Honorable Babu Wine, and he will attack more leaders because he's afraid of the future that is coming. Young leaders are taking up positions, and Museveni, he's afraid. Internationally, Museveni now can't go anywhere. His leaders have been banned from visiting other countries, especially the Western countries. It is extending down to Africa. And when he sees that also in Kenya now, people don't want him, and that's the place where he's left he can run to, and his corrupt officials to get medication. And when the time comes when they are leaving Uganda, they'll seek refuge from here. So seeing that now the young leaders are talking ill about him, he's so much afraid. That's why now he wants somebody he can hold on. And we condemn that, and we are telling Museveni, Kenya is also not going to be safe for him. Back then he used to come here scot-free. The story is now going to change because we don't want dictators in the region. We don't want dictators anywhere. Human rights activists, all defenders, they are being arrested in Uganda over various issues. We saw protests that also the Ugandans started that were generated from here, from the Gen Zs. Ugandans started this, but they faced brutality from the police.
Most of them were arrested, taken to court. They are now in prisons because of peaceful protesting. Our constitution provides for that, that people should peacefully protest. But Museveni plays with the constitution as his toilet paper. He does whatever he wants. And we are saying, calling upon Museveni and our justice system back in Uganda, let them follow the constitution. Let them release all the peaceful protesters. Let them be released. We saw the naked women protesting the other day. They were arrested, brutal arrested. The face that they got, it is not really what we want to see in the modern world. It is a very great threat to justice, and we are calling upon now all women, please come up, fight for other fellow women, because putting us to the extent of women going naked to the streets, it means they didn't hear us when we are putting on the clothes. Mm-hmm. So now we'll try all the means to see that our message gets to them. Thank you. Okay, it's a good afternoon. Thank you all for coming, the press, my fellow Ugandans, to come today so that we can talk about the pressing issues that are around Kenya and Uganda. Because Kenya and Uganda are like brothers and sisters. Whatever oppresses Kenya goes right to Uganda. Whatever oppresses Uganda goes right to Kenya. Because in terms of trading, whatever, there is a lot that unites us as Kenyans and Ugandans. But first of all, I want to talk about the political prisoners in Uganda. That since there are over some that have been in prison for over 3 years, there is a girl called Olivia Lutaya. She has a kid, she's a single mother, a 31-year-old woman that has been in prison for over 3 years. Museveni, I think you've done enough harm in our country than good. If these political prisoners have a crime or a case to answer, kindly bring them to court. Kindly bring them out to court and let them face the charges. You don't bring them to court. When you bring them, you just take them back without any valid reason. Please, we are tired of all this nonsense that you're doing to our country. You've made a lot harm than good for us, you know. A single mother, imagine, you just bring her, that child is there suffering. Yes, we help, the party helps, but it is not enough. That child needs a mother. They don't know where the father of the child is. That girl, that boy needs a mother. You know, you feel as a mother, there is a lot that I put myself into that boy's shoes. If they're my kids that are out there suffering, when the mother is in prison just because she came out to fight for what she thinks that is right for her country. You know, and you also have the guts to come in Kenya and start giving orders, telling what this, like the, what Babu Owino has to do. Kenyans, if you don't wake up and fight for yourself, that man there, Museveni, is not good. It is going to come and start giving orders in your own house, you know. You should stop and put an end to this. Otherwise, you know, how can you come on a press TV, an international, like a country international TV, and you start giving orders? Who are you in a country that is not yours, you know? And also Kenyans, you look on and start just tweeting about this. Don't become like us Ugandans, you know. I know you're more courageous than us. Please act. Don't allow this man to come start making orders. He'll even start ordering for your arrests, you know, because he can. He has these guys' foot all over him. They suck his ass. They want him. So if he gives orders, they are going to act, you know? And also the other thing is, the abductions in Uganda are too much. And I'm seeing the same thing happening to Kenyans. People are being abducted. They are being killed. No one knows where these people were taken. There are a number of people in Uganda till today for 5 years. We don't know where they are. You know, we have to stand up as Africans, as East Africans. We fight for ourselves. If we need to do a pan-African thing, let's do it, so long as this is going to take us from all the thing that is taking our country astray. The youths have no jobs. We are jobless. Everything is going sour in our countries, but we are just there looking on as if we can't do anything. If we don't fight now,
There is no time for us to fight. Ugandans, I beg you, my fellow Ugandans, we have to act. For us, we act on ground. We act when we are not on ground. We call upon everyone to put your fear aside and fight. Because even though you fear, fear is not going to bring table food on your table. Fear is not going to put your kids at school. I kindly beg all my fellow Ugandans to stand and come and fight. We have one word. If we've said enough is enough, let's say it is enough. Because Museveni is going to make Uganda a monarchy. Right now he's training his son for the chair. Trying to train him to come as the next president. This is not a monarchy. That leadership should go through certain steps, you know. We should fight for ourselves, unless there is a lot that we are going to suffer. I'm going to talk about also my president's shoot, Bobi Wine. Ugandans, these guys were like throwing a stone, saying, what can we do? And we didn't react. The next time they'll shoot him on the head and he'll be gone. It was our time yesterday to react upon what they did to Bobi Wine. If we sit and look on, they're gonna do, you know, that like someone is triggering you. What can you do? Let me pinch you. What are you gonna do? And they have done the worst. He's in the hospital, he's suffering, you know. Guys, at times you feel when your heart is down and you're holdless because Ugandans have failed to stand up as one and fight. We got the courage from you Kenyans on what you did. But guys, we shouldn't stop. If it needs us to unite, we come from Uganda to Kenya, we fight together, let's do it. If it means Kenyans coming to Uganda, you join us, we fight. So long as we are liberating our countries, let's do it. And also, the arrest of the members of FDC in Uganda that were arrested in Kisumu, I don't think it was called for. These guys had just come for a seminar to study. So let them tell us that seminars are no longer allowed to be conducted in different parts. We all come here to study. Kenyans go here for seminars in Uganda. Is it wrong? And they were charged with treason. And everyone is quiet about it as if it is normal. Did they find them like using any armed things that they are using to for that seminar? You know, there is a lot that we need to see and sit and analyze and act. Talking and talking is not gonna be enough, but we need to act as soon as possible for our countries, for our kids, for our grandkids, you know, because the future will ask us, what did we do? Our kids will ask us, what did we do? But we just sat there, you know. And also to bring it to Luganda a bit is that abana Uganda banange yonna jemuli bonna obulyako obuli mugwanga obusibwa abantu ekiwamba abantu tuteke komo ku byonna tuturanirira omwana gwe bayita Olivia Lutayali mukomera tulowoze ku mwana w'omuto oyo. She is a single mother ataina musango. Bw'aba ayina omusango bamulete mu kkooti awozesebwe. Naye omwana walekerawo okubonaabona olw'omusajja gwe bayita Museveni n'abantu be abalowooza nti be balina obuyinza okusalawo ku buli kimu. Amateeka gaffe bagafudde agatalina mugaso. Even courts cannot rule out something and it's acted upon. Buli omu alaga amakooti tegasalawo kintu ne bakikolerako. Bwe baba ino omusango babaleete mu kkooti babozesebwe. Abantu be bawamba, abantu be basibe watali musango, abakazi abadde beekalakaasa ku nguudo nga bali bwerere. Ffe tetwatunuulidde bwerere bwabwe. We just looked at what message were they bringing out. Gye babadde baleete eri abantu naye abasinga mwafudde kubwerere. But that was not the message. The message was stop corruption, stop the abductions. Bakoye, the high taxes that are increasing day by day. You know, there is nothing. Social media tax was hiked. Sugar was hiked. Bread was hiked. Everything was hiked. There is nothing free in Uganda. There is no proper medication. The roads are bad. There is no free education. You cannot even get a government school that can provide a proper free education for our kids. Omwavu omunaku taina walira taina wabera abana Uganda mbasaba tusituke kano ke kasera abao bagenzo kuba president wa fesasi mutu de musise neba na wasajia wabadenga basura kainja mungato okulaba musobola kukola chi.
Nera ba chikoze mwasirise. Okwe iwa mudwa ilo chade techimala. It was a time for us to act era to stuke. Tukorele wamu. Ne musirise. Even to begin da maso. Muganyo okwe kalakasa. Aba subuzi. Waba kubieko Chinatown. Mwachi tuwalano. Tuwaba itatwe kalakase kungudo. On 23rd. Mwagana. Kati obudde buno baba kubyeko Chinatown. Buli kikasa sidaliyeyo. Mukaba. Mwagala tuweko. Nenga ate mujukire abasubuzi. Mwine enkizo nyo ya amanyi. Mugwanga Uganda. Senga musala onti mugalama duka negubera mwezi gumu. Egwanga lino temusobola kulire kachechimu. Omusajjo yajja kuba akyakyusera bye batereza kubanga ebiruma abana Uganda babimanya atera babitegera. Naye balinda fenga abana Uganda tukoze wochi. But the more we sit and keep quiet, these guys are gonna step on us. I think I should stop there for someone else to say something. First of all, I thank the media platform who are here for giving us the platform to speak to the world about the situation going on in Uganda. Yesterday in the evening, the Uganda police tried to shoot and kill our president. They tried to assassinate him. We have been telling the world about Museveni's actions. We call upon all Ugandans all over the world and those who are together with the oppressed Ugandans. Tuzawano kugira ku nsonga eyabadde onakulegula mu ggwanga lyaffe Uganda. Nga tuzze wano okutegeeza bannayuganda nti embeera eyabadde onakulegula ku pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu, embeera eyo kyadde kigenderere era ekimanyikiddwa. Nga kyongera okutujja mu fiya ku mbeera kati eriwo. Munnange omu avuddeko waggulu awo mawulire gano akyogeddeko nti senga tukedde kuyimukiramu olunaku lwaleero nga twaga embeera gye batuusizza ku pulezidenti waffe eggulo kyandiraze ki ekiddako. Naye tutudde tewakitulaga era tewakitugenda kukolawo naddala ng'okwekalakaasa. Kitegeeza ki mu ekyo? Kitegeeza nti bagenda natutuuka ekiseera nga ne batuusa ku muntu yenna obulabe tewakye tugenda kuzzaako. Bo kye bagezaako okunoonya baakifunye, bamaze okukifuna, ansa bagifunye. Ndi wano nga mpita bannayuganda mwenna muyimuke tuteekewo embeera y'okwekalakaasa mu ddembe, tulage obutali mumativu era tusabe n'embeera yonna okukwata omusirikale yatuusiza ku pulezidenti waffe obulabe obwo bwabadde, kubanga ensi yonna yakirabye nti Bobi Wine yabadde ava mu mmotoka naakubwa tiya gasi ku muguru era embeera eyo yonna mugiraba. Naye buli bannayuganda natuula okusirika obusirisi nga paliyamenti y'eggwanga bagiwambye essaawa eno balese ne Monson eyokutuuka olonda loopu omulonda obulonzi. Bannayuganda kye tuzzaako mawulire gano tugakoledde Kenya ne tuli bannayuganda, kino tukibagamba embeera eri mu ggwanga lyaffe mbi nnyo, kubanga bwe batuusiza ku Kyagulanyi obulabu bwenkanidde awo ne tutunula butuzi ne tutunula butunuzi wetu ne tweyiwa wali ensambya ku ddwayo bakwana Museveni. Museveni abaana b'osibe bajje mu kkomera. Eno ensi Uganda si bwajjajjaabwo, kitegedde. Abannamawulire abali wano mwenna Sami baamukwata ali mu kkomera, Akirewo baamukwata ali mu kkomera, Olivia Utaya ali mu kkomera. Baleese Minson ey'okulonda loopu bagiwadde weeks bbiri. Niwe balwanisa obuli bw'enguzi n'essaawa ya kaakati. Sipiika eyo Monson yagisuula mu kasero era baagiwa mu paliyamenti teriiyo. Niyo baleese ekyokulwanyisa Yoweri Ssenyonyi baakiwadde weeks bbiri kisobole okugenda mu maaso. Ate nawo ebibira byonna byonna ne tusigala nga tuli mu bbanga. Ate ekyewuunyisa ennyo era ekisinga okwewuunyisa abantu nti yalabikanga eyabba entebe yaffe kubanga ffe yabba entebe yaffe. Pulezidenti waffe omulonde ye Robert Kyagulanyi Ssentamu era olwaleero aba NRM bagamba balina pulezidenti nenaffe tulina pulezidenti waffe. Katugambe nti ndowooza olwaleero Uganda efugibwa fake pulezidenti. Real president gwe babadde bamazeewo olunaku lwa jjo.
ali suppose yokubera nga yafuga Uganda era yajifuga kubanga alina abantu bangi abamugoberera. So mbere eyo Museveni nkugamba ebigambo bino olwaleero nti wokutte wano wagenda kukaabya omusaayi n'abaana bonange mwenna. Nsoko okwebaza bannamawulire olwaleero abazze tujjako amawulire okumanya buli kinnoomu engeri ensi yaffe Uganda gyetutuusizza ne we tuli olwaleero nti ebintu si birungi wadde akatono ennyo. Tusiba tukaaba buli lunaku, tusiba tuziika buli lunaku, tuziika abaana baffe, tuziika baganda baffe, tuziika bajjajjaffe n'abalinga abo. Tuzze okwogera ku mbeera eriwo olwaleero nti ekimala kimala. Museveni akoze ekimala, yatuwambako ensi yaffe ate nga si munnayuganda, ekyo kimanyiddwa buli wamu. Alese abanyarwanda olwaleero bawambye Uganda be bajeddiza n'abalinganga abo abalala abalina amagezi agamufaanana. Nti gye tuyise yonna tuzze tuwagira kubanga naye bwe yali ayingira obukulembeze yalina abaamuwagiranga. Naye tebaabatta businga ye bw'akoze bw'ati okujja okuttaffe mu mbeera efaanana bw'eti. Nti ekintu kyasookera ddala okukola bwe yamanya nti agenda kuwamba eggwanga Uganda alisigalemu alifuge, omwana waafuge, mukazi waafuge, jjajja waafuge, kojja waafuge, yasooka n'atematemawo ebibira byonna n'abimalawo olw'ensonga nti ye yajja na nsiko. N'atekayo satellite zonna, kamera zonna, n'amanya nti nno nti kati awo buli we banaabeera bayita bwe bati nja kuba mbalaba. Naye naffe ne tugamba nti newankubadde bw'ati bwe yakola tujja kulwana olutalo olw'abantu, tujja kumuwangula. Bwe yatemawo ebibira byonna byonna ne tusigala nga tuli mu bbanga. Ate ekyewuunyisa ennyo era ekisinga okwewuunyisa abantu nti yalabikanga eyabba entebe yaffe kubanga ffe yabba entebe yaffe. President waffe omulonde ye Robert Kyagulanyi Ssentamu era olwaleero aba NRM bagamba balina president ne naffe tulina president waffe. Katugambe nti ndoozi olwaleero Uganda efugibwa fake president, real president gwe babadde bamazeewo olunaku lwa jjo ali suppose yokubeera nga yafuga Uganda era yagifuga kubanga alina abantu bangi abamugoberera. So mu mbeera eyo Museveni nkugamba ebigambo bino olwaleero nti wookutte wano wagenda kukaabya omusaayi n'abaana bo bonna ne famire yo ne mutabani wo Muhoozi, mugenda kukyejjusa, mulowooza nti Uganda mwagiwamba naye babalimba. Bingi nnyonyonyo ebikoleddwa e Uganda ebitukaabya amaziga buli lunaku tubiraba nti n'olwaleero wane Kenya we tuyimiridde ffe bwe tuvaayo ne tugamba nti oba twogere oba twekalakaase yatusuulamu bambega. Tubamanyi ssebo jeno Museveni bw'oyogera nga bakukwata nga bakubuzaawo nga bakola ki, abaana abasinga babakozeeko ebyensonyi, babakozeeko ebya Sodoma and Gomola. Naye ffe tujja kulemerako kubanga tuli ku mazima era tujja kwogera paka ng'entebe yaffe etuddiziddwa. Olunaku lwa jjo okusooka okwosa jjo waliwo ekyekango kye nalabye nga abasajja baabadde ndoza babiri oba basatu baakutta omukyala ne bamutwala mu mazzi mu mugga. Ebyo biri Uganda. Omukyala ne yeegayirira omusajja ng'afungizza n'empale n'agamba nti nkwegayiridde taata tonzita. Abantu abo bakolera Museveni baakutta omukyala omukulu ow'envi ne bamukuba essasi ng'amaze okwegayirira omukyala omwami oyo nti taata tonzita. Kyekyewuunyisa amaziga gatuyitamu buli lunaku. Tetukoma okwo, baganda baffe b'Olivia Lutaaya, Akileo, abaana baffe bangi nnyo bali mu makomera babasibye ebbanga ddene. Kiki? Bw'oba nga toli kawadi musajja gwe, lwaki toleeta abaana bano mu kkooti? Ne bajja ne bayimirira ne babasalira, kiki kye baakola? Okuwagira pulezidenti wo gw'oyagala oba omuntu gw'oyagala musango? Olunaku lwa jjo twabadde tukyalowooza ebyo. Pulezidenti waffe omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu taata quick recovery ne bamukuba essasi kugulu.
Bwabamu kube sasi kugurunga polisi Museveni jakoze sa. Na ye katono nyo njagala kubuza polisi. Naba jikulida. Mwemuloze nensi mugenda kudawa. Muloza government tegenda kuchuka. Muloza abana bamwe bajjajja mwe bazukulu bamwe mugenda kuba kumirawa. Kubino bya mukoze musa abantu banji. Baka wesa, bachirumira, mtawani wa haji na duri. Abana baba ndi buri ayogera ko guba wobu. Hapa na sura zetu zimefula, juu kenye kinaendelea Uganda si mzuri. Tumelia kwa miaka mingi, tangu Museveni aanze kuongoza Uganda. Wote wenye tuko hapa, tulizaliwa Museveni akiwa president. Na bado ni saa hii, bado yeye ni president. Na sasa tunasema watoto wetu, hawatalelewa Uganda Museveni akiwa president. Lazima Museveni tumtoe kwa hiyo kiti. Wiki iliyopita niliona Museveni alikuwa hapa, alizungumza mambo mengi, lakini mambo yenye nataka kuzungumza leo ni aliongelelea kuhusu Dr. Babu Owino. Avenye nilisikia Museveni akiongea hata nilicheka. Juu niliona P7 drop out Museveni akiaddress mtu kama Babu Owino mwenye amesoma saini doctor. Hiyo sasa nilisema na venye alisema that yeye ni consumer wa intelligence. Mbona hiyo intelligence hawajamwambia that Waganda, wa Uganda, watu wa Uganda wamechoka na yeye? Ama watu wa intelligence wanamwambia chenye anataka kusikia? Kama yeye ni consumer wa intelligence, anafaa jue that watu wa Uganda wamechoka na yeye. Juu hakuna maendeleo ameleta Uganda, hakuna maendeleo hata moja. Museveni hataki maendeleo. Ndio maana akiwa hapa akipita pale JKIA, akipita kwa constituency ya Babu Owino Embakasi East, anaona maendeleo inaendelea huko. Sasa anatoa wivu hapo. Anakuja Kenya kutembea. Ni nini anapeleka Uganda akiwa hapa? Uganda barabara zote ni mbaya. Mahospitali ni mbaya, ndio maana wanakuja hapa kutibiwa hapa. Sasa hawezi enda Ulaya. Wanakuja hapa Kenya kutibiwa hapa. Hospitali za Uganda ni mbaya. Tunaambia Museveni. Na yeye sasa kama ataki to collaborate na watu wengine, mbona yeye alikolaborate nao akikuja kwa uongozi wa Uganda? Juu alikuwa Tanzania na alikuwa hapa hapa ndo kulikuwa besi zake. Mbona anaona sisi tukikolaborate na watu wa Kenya, viongozi wa hapa, mbona anasikia wivu? Tunataka kumwambia tutaendelea kuzungumza na viongozi wengi kwa inchi zote wenye tutapata wako na same idea na sisi. Jana alijaribu kuua president wetu Robert Chagulanyi Sentamu. Alipigwa tear gas canister kwa mguu. Polisi walisema aliteleza akiingia kwa gari. Atacha nisizungumze kuhusu polisi ya Uganda. Junta kasirika bure. Walisema aliteleza akiingia kwa gari. Tunataka kuambia polisi na wenye wali au yule mwenye alipiga hiyo risasi. Mbona alipiga hiyo risasi? Sisi tukimuendea tutaendea Museveni yeye. Tutaendea huyo polisi. Tutaendea huyo polisi, huyo ndio tutapeleka court. Anapiga mtu risasi mwenye anawatetea na yeye watoto wake hawasomi, anaishi vibaya, hata saa zingine wanaenda bila chakula ama sapa. So tunatetea au watu wenye wanaishi vibaya, especially the policemen. Hao ndo watu tunatetea. Asante. Yes, tumeshukuru. Wana media. Asante sana kwa kuwa na roho ngumu. Mkajitokelezea na roho nzuri. Mkakuja ili msikize sisi tunawaambia. Sisi ni Waganda. Watoto wa Uganda. Wajukuu wa Uganda. Lakini kinashangaza sana tuwe kama tulitoroka Uganda kwetu. Said hatusikii vizuri, ni kuteseka, tunatesekea kwa nchi nyingine hii nyatu kuzaliwa. Na shida hiyo yote ni mtu mmoja mwenye alitoka kwa nchi yao yenye aliona kaa ni mbaya, akaja kwa nchi yetu kuanza kututesa sisi. Sasa
sisi tumekama slave. Tumefukuzwa Uganda, Uganda inajazwa wa Rwanda. Sai Uganda, ukisema nimepoteza ID, nataka ni renew ID yangu. Ukifika kwa ofisi, ukiwa unaongea Kiganda ama lugha yoyote ya Kiuganda. Ukisaidiwa sana utarudishwa kwa geti. Mnyarwanda akiingia akisema nataka ID for 30 minutes atakuwa amepata ID. Na hii ID anapata ID ya Uganda. I think hii haiko Kenya hapa. Kwa nini yote inakuja? Tuna mtu mwenye anajiita rais Uganda. Si Muganda. Cha pili, kazi yake ni kunyanyasa Muganda. Kwanza alipumbaza mababu zetu, alikuja na idea. Yule mbaba mwenye alimkuza, si alimza, alimkuza huko Uganda, alisimama na miguu miwili akasema huyo mtoto si Muganda. Huyo ni Murwanda. Wakati huo kwa kile kiluga kenye kilikuwa akona ulimi kwa mdomo. Mababu hakujua. Huyu mtu aliingizwa kwa serikali mbili. Serikali ya Obote na serikali ya Amini. Hizo serikali zote alikuwa mkuu. Alifanya tuseme zile maadivati ama za kugeusha akili za watu. Kumalizika kakufia nje wakisema wale watoto wanaua Waganda. Nikijauliza saa hii, kulingana mauaji ya Amini na Obote nye walisema waliua Waganda, kuna tofauti gani na Museveni yenye anaua live ikiwa wale ndio walikuwa wauaji? Huyo akawa si muuaji, ndio akaingia akapewa uongozi. From now kufika saa hii, kuanzia 86 akiingia uongozi, mimi nilikuwa na miaka miwili. Kwa saa hii niko na miaka 40. Ameongoza Uganda for 38 years. Na bado anaua Mganda. Juu anasema utatuongoza vibaya. Hapa Afrika kuna dikteta mgani kuliko Museveni? Ukikaa chini kama Mkenya, unajiamini mimi ni Mkenya. Unajiamini. Mimi Mganda mwenye niko Kenya, nitajiamini aje kama mimi ni Mkenya, ni Mganda? Kwa nini? Kiongozi mwenye anatuongoza kwetu, kazi yake ni kutafuta Waganda wanatoka aje Uganda. Sasa saa hii tushachezwa kwa miaka. Opposition, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa Kawanga Semogere, huyo akaenda. Hapo katikati kukaja sijui Mayanja, sijui nani, kukaletwa. Tukadanganywa ama wazazi wetu wakadanganywa, wakaletewa mtu mwingine anaitwa Besije. Besije alikuwa doctor huyu mtu akiwa msituni. Wakamleta akawa opposition, Waganda wote tukampenda. Muliwahi ona siku moja Besije akiwa opposition ndio alipigwa tear gas? Aliwahi pigwa risasi? Kama sahibu Biweni ni mcheza anacheza vile watu wanasema, Besije aliwahi pigwa risasi na Museveni? Lakini tangu huyu Bobi Wine alikuwa mwimbaji, imagine msanii. Akakuja Waganda wakampenda. Ebu piga picha kwa akili yako. Kwa nini Bobi Wine alifika wakati akakatoza hata ile kazi yake yenye anakulia ya usanii tu peke yake akakatoza usiimbe? Inamaanisha nini? Hii ni ya ukweli. Hii ya Bobi Wine ni ya ukweli. Wacha ule mchezo wa nyuma. Watu wengi walikufa, tulipigwa sana juu ya Besije. Hiyo ilikuwa mchezo. Hii ndio saa hii ya real. Saa hii rais wa Kenya Ruto akona right juu anatembea kwa watu wake wakimpenda wanamshangilia. Siku gani yenyewe
Muna taarifa wenye hapo Kenya, wenye uliwahi Uganda Museveni, ukiona Museveni akitembea kwa watu akiwa kwa gari, watu wakimshangilia huko nyuma. Ni siku gani? Juu anajielewa. Ile nchi ameikalia juu ya bunduki. Si ya kupendwa. Amekalia ile nchi juu ya bunduki. Intelligence. Mashahidi. Tuko hapa sasa hivi tunaongea, lakini hatujui mashahidi wangapi wenye tunao sasa hapa. Watoto wengi wamepotea, wamekufa sana kabisa na hadi leo. Je, mtu kuongea ukweli? Mimi nikisema sipendi Museveni, Museveni I have my right to talk, niko na right yangu ya kuongea chenye na chenye kinafanya kwa nini simpendi? Hakuna mtu mwenye anaweza toroka kwa nchi yake aende kwa nchi nyingine akiwa salama. Wanawake wanakufa, hatuna usaidizi. Watoto wanakufa, hakuna usaidizi. Mgonjwa ukiwa opposition ukienda hospitali badala ya kupata matibabu utapata poison. Mujeulize kwa nini Muganda akigonjeka ama mtu wa opposition ama mtu wa nini sana sana watu wa gava, kwa nini wakigonjeka wanaoleta Kenya? Moi ndiye aliongoza hapa kwa after ilikuwa miaka 23 I think 24. Kibaki ameongoza miaka 10, huyo ameenda. Uhuru ndiye ameongoza miaka 10, ameenda. Ruto ndiye ameanza kuongoza. Piga picha wa Kenya wanapiga muna zile nini zenyu zenyu. Kuna zile shida zinawasumbua. Ruto mnamteteza, but ni miaka miwili ameongoza. Piga picha Museveni wa miaka 38. 38 years ati mtu bado anaongoza inchi. Kila mtu akitoka na ukweli huyu anauawa. Kila mtu akitoa ukweli akiamuka huyu anauawa. Kuanzia 84 up to 86 watu walikufa milioni milioni and above. Museveni akiingia uongozi. Tangu hiyo siku hadi wa sasa watu Uganda wanakufa. Wewe ukiongea wewe ni mbaya. Hebu piga tu picha. Ma opposition wamekuwa duniani wengi sana. Ni mgani mwenye mliwahi iona akipigwa risasi? Kama Bobi Wine vile alipigwa jana. Na polisi anasema ati alikuwa anatembea akateleza akaanguka. Imagine na media imeona hivi live. Ati aliteleza akaanguka. Wangapi wenye wameteleza wakianguka wakivunjika miguu? Hiyo ni serikali ya dikteta Museveni. Hata utoke Uganda ukuje, ni siku mbili nyuma watoto wanne walikufa. Mimi mwenye niko hapa Kenya utafinywa. So ukweli ni ukweli. Hata nitakufa leo ama nikufe kesho ama nikesho kutwa, lakini kama nimeshatoa ukweli kwa Mungu nitakuwa mshuhuda. Mugabe ameongoza miaka mingapi huko nini? Baadaye kwa wapi? Sasa hii ni historia. Gaddafi alikuwa mtu mzuri kwa nchi yake. Because ukiendelea na historia ya Gaddafi kwa uongozi, mwananchi alikuwa anasikia vizuri. Ako wapi? Ile kungangania uongozi, pesa unazo, mali unayo, na bado ile roho inakwambia aendelea. Alikufa kama chokora pale kwa mtaro. What about Museveni? Akikaa chini anajisikia karibu anaelekea kwa ile, nikikaa sana nikiangalia Museveni anaelekea kwa ile standard ya farao. Siku moja mtasikia Museveni akijiita mimi ni Mungu. Kwa nini atajiita Mungu? Kwa Museveni watu wagojeki, kwa Museveni watu wakufi, kwa Museveni watu walali njaa, kila pesa ya Muganda watu mtoto wa Museveni wanatumikia. Siku moja atajiita Mungu. Juu ndiye anasema wewe kufa, wewe kaa. Museveni. So tuna maumivu kama Waganda. Na tutakuwa nayo hadi ile siku Mungu atatujalia Museveni aende. Waganda
tumelala usingizi. Tunauawa, tunakufa, tunapelekwa kwa jela za majeshi, na wewe ni raia ujui atatwiga mundu ya bunduki ni nini, na tumenyamaza, tumetulia. Leo watachukua mtoto wangu, ama leo watanichukua, kesho watachukua wako, ama wewe mwenyewe. Juu ile disease yenye iko Uganda haipagui, na wenye wako ndani nao wanakufa. So nitawashukuru, asante kwa kuwa na hiyo roho. Atafadhali pengine hata nitakufa leo, lakini kesho yake hiyo mambo yangu itafika mahali fulani, na mahali pe nitafika kuna yule mwingine mwenye huruma, mwenye ataongezea hadi Museveni atatoka Uganda, ama ni kifo, ama ni kufungwa. Allahu ya'lam, Mungu ndiye atajua ataelekea wapi. So ninawashukuru kwa kuchukua hiyo hatua, kuja mkatusikiza, na tunawaomba information yetu isikae hapa kwa nyumba peke yake. Nashukuru sana. People power, our power, our power, NUP, everywhere, NUP. Thank you. Museveni must go. Anita must resign. Museveni must go.